mahadha yako unaona? Wao unajua wezi wakakula. Ukizaa wasichana itakuwa favor because baba yao pia atakula unaona? Unajua Mungu analeta watoto, sasa tujui kama tutapata wasichana wa kwanza ama vijana. It also depends on our performance. Hata sasa sema tu ile pesa. Wao una perform kama Manu, Barcelona ama Chelsea? Arsenal. Toka hapa. Bah, istak. Istak ida. Kwa hivi. Arsenal ah. أنا رفقنا إدم بجزء ودم بليجي للي لو جوار يرعب كم صفحة نطاف